Kwa leo ile shida yenye iko kwa hii soko imeletwa yote na City Council. Manake wametupandishia cess ya ng'ombe kulingana na vile tulikuwa tunalipa kitambo. Tulikuwa na agreement kwa tunalipa 150 per cow, per carcass. That is ng'ombe ikuwa mzima. Na so far kwa nao wametuongeza tunalipa 300 per carcass. Na plus kwa hiyo carcass bado imegawanishwa. Iko na matumbo inalipiwa kando. Makajagio miguu iko kando, vichwa iko kando, na ngozi pia. Ile tunasema si halali kwa mtu wa biashara, manake anafinyika. Manake hii ng'ombe kutoka kule tulitoa, Nairobi hakuna ng'ombe. So ng'ombe tunanunua kwa mashinani. Na kufika hapa, bado inagharimikia pesa mingi sana, manake huko kwa kichaka, tumeshalipia sisi. Then tukifika hapa, bado kuna hii levy ya huku pia. Sasa inaonekana hii ng'ombe kabla ifike Nairobi already imespend hiyo moja imegaramika sababu lazima uweke transport. Then kufika hapa bado unagaramikia kutoka hapa nje kwa hii soko kuingia ndani. Tunalipa kitu 500 kwa hiyo ng'ombe moja. Na saa hiyo bado sisi tunalipa huku ndani bado kuna rent tunalipa nyumba lazima ulipe. So na kuna tofauti ingine tumeona kubwa atile wametufanyia ndio maana watuongeze hii. Na pia hawajetupatia sababu ya kukua wametuongeza. Hakuna hata kidogo. Ni kupandisha tu wamepandisha wamekuja wametupatia notice wametuambia lazima tulipie.